Huu mti unaitwa mwita. Ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kumvuta mtu labda aidha aliyepotea au labda kama mmefarakana, mmeachana, nataka kumvuta, aidha kuweka mvuto katika biashara yako. Kama wewe ni mfanya biashara, hii ni dawa nzuri sana ya kuvuta wateja kama unavyoiona. Dawa nzuri sana kwa ajili ya mvuto. Ukitaka kutumia sasa, tunda zake ni hizi hapa, ambazo hizi tunda zinatumika. Unachukua tunda moja kama hii, unakuwa unachoma. Unachoma hii tunda, unatia nia zako unazozihitaji wewe zote. Unachoma kwa siku, unaweza ukachoma kwa kutwa mara mbili, asubuhi na usiku. Ila pia unaweza ukaitumia tunda hii kuchoma kwa usiku tu unapotaka kulala. Inategemea na wewe, shida yako, ukubwa wake. Ni mti mzuri sana, unaitwa mwita na unapatikana kwenye mapori. Aidha hata kwenye mashamba unaweza ukaupata. Ila kwenye kuchimba kwake au kwenye kuchukua tunda zake hizi, kuna jinsi ya uchukuaji wake au kuna jinsi ya uchumaji wake hizi tunda, ndio unaweza ukauchuma na ukafanya kazi vizuri. Haruhusiwi kuchuma mwanamke ambaye akiwa kwenye siku zake. Na pia una muda wake wa kuchuma hata kama unauchuma wewe mwanaume. Huu unaitwa mwita. Ila pia mti huu ndo unatumika sana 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 kwenye swala la kumkonvinsi mtu, tunasema ndele. Hizi pia inatumika kama ndele, vijiti vyake huu mti ukitafuna, ukiongea na mtu anakuwa mwepesi sana wa kufunguka kufanya hicho unachomwambia. Kama mnaonaga watu wanasemaga wanatafunaga vijiti, basi mti huu pia unatumika kwa ajili ya vijiti. Ukitafuna ukiongea na mtu hapingi unachokiongea. Huu unaitwa mwita. Kwa jina lingine tunaita mvutavuta.